Basi, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, all protocols observed, and members of the clergy, nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi huu. Leo si nafasi ya kuongea, nimeambiwa niseme only 2 minutes. Ogo ager kavana ni kumbai si itingo tiaji, kwa tiaji vloga bichu giti. Kwa amacho aliyaki to Your Excellency, unakaribisha Kericho, tuendele na kazi. I want to assure you, we'll continue to give you support during your tenure. Ki mwangalega bottom-up approach, tunaungana pamoja hapo kabisa. Amumbichuchu kecha, mwaisibichu kito ito kwasa mwaki na amumbichu ngitare, sugule ene le gitare. I'm happy that you recognize them through the hustler philosophy. Kongo missing in your nito. Sita nyogema aleke chan bedutage. Agergora Martin in governor. We support you. We will continue to work with you, Your Excellency. Thank you very much. God bless you. Asante, madam. Asante. Your Excellency.